Aha, kumbe bado hujaacha mdomo wako. Sasa chukua hiyo nakupa. Haya. Piga na huku. Utawala gani? Piga lingine huku. Utawala gani? Mbona unashangaa? Watoto macho kavya mjusi kabla na mlango. Piga lingine. Wewe si mtu anakombola. Toa kombola lako Piga. Utawala gani? Utawala gani? Mwana Isaya wana ngwingwingu. Wewe acha mdomo wako. Mwana haramu. Mwana Isaya wewe. Utawala gani? Sasa ngoja nikuonyeshe. Utawala gani? Bibi ndimu anapekua anausaka huo ataushika huo. Bibi ndimu anapekua anausaka huo ataushika huo. Bibi ndimu. Kuisha fitina yako. Sasa kwa taarifa yako kawaambie na wenzio. Mimi ndo bibi ndimu. Ndimu mkata shombo. Ukienda shombo lako nalifyeka huko pembeni. Na kata shombo yako na kutia ndimu. Mwana Isaya wewe. Mwana ngwingwingu wewe. Ataushika huo. Hala. Anapekua ataushika huo. Bibi ndimu mkata shombo ndimu. Ndimu mkata shombo ndimu. Kata. Hatima. Hatima wewe. Chini yo, anga za mbali. Chini yo, anga za mbali. Ujana tena ujana. Haya, karibuni. Asante baba. Ndio. Mzee Kigoda, kuna ujumbe ambao nilikwambia kuhusu yeye. Ndio. Swala la tumbo limekuwa linamsumbua sana. Hasa nyakati za usiku na jioni. Anacharuka sana kuugulia. Nikaona kwamba leo ni muda mwafaka nije hapa umpatia tu angalau dawa vya hapa na pale ili tatizo liishe. Sawa. Kwanza nikupe pole. Asante baba. Unajua sisi tunachokifanya ni kutoa dawa, lakini anayetibu ni nani? Mungu. Ni Mungu. Kweli. Kwa hiyo kwanza unatakiwa kuwa na imani. Cha pili ni kufuatilia utaratibu wa masharti ya dawa. Na kwa bahati nzuri hii dawa haina masharti mengi, mawili tu. Ndio. Unakunywa, unakoroga kwenye uji, unakunywa. Lakini pia unapaka juu ya tumbo pale sehemu panapokuuma. Sawa. Asubuhi na usiku wakati wa kulala. Kwa uwezo wa Mungu tatizo lako linaweza likaisha. Mzee Kigoda, mimi mke wangu nilishamwambia kwamba hii tatizo tukifika tu hapa kwa Mzee Kigoda litaisha. Mke wangu, mimi nakuomba tu uwe na imani, maana imani ndio inaponya. Nimekuelewa. Tena kalikuwa kananishia. Ona kalikobakia. Sasa nakupa wewe kwa heshima ya bwana. Unakunywa asubuhi na jioni. Sawa. Haina shida. Sawa. Haina shida. Kweli. Mzee Kigoda, ndio kama hivyo. Sisi ngoja twende. Sawa, sawa. Nendeni akaanze mapema na hiyo dawa. Shemeji, karibu. Haya, sawa. Karibu sana. Karibuni. Chini yo, anga za mbali. Chini yo, anga za mbali. Kwa hiyo Mzee Kigoda, nashukuru. Chini we mama we. Chini yo, chini yo, anga za mbali, anga za mbali. Chini yo,
anga za mbali. Bibi Ndimu anapekua, anausaka huo, ataushika huo. Bibi Ndimu anapekua, anausaka huo, ataushika huo. Bibi Ndimu mkata shombo ndimu. Kamanda, afadhali tuvukutana hapa tulipokutana. Yaani mimi niko na ombi. Kama bibi yako. Nadhani unanifahamu, sina nataka kujielekeza kama mkubwa wa kijiji hiki, si mkombozi kitu gani. Naomba niongee na kofia yako. Ulikuwa tukiongea na kofia yangu? Sawa Bindimu, mimi sina mashaka naye. Habari yako Bindimu? Salama, vipi hali? Safi kabisa. Vipi hali hapo kijijini? Nzuri tu. Safi, hongereni sana. Asanteni wakubwa. Niambie Bindimu, ulikuwa unasemaje? Sasa wakubwa, mimi nilikuwa nawaomba msije lesi wala msije kwa fujo. Sisi mbona tuko safi, mbona hatuna shida yoyote, si ndio? Ndio. Ila hubaya wa hapa kijijini mambo si mnayaona? Tunayaona sawa kama ulivyosema. Mtayamudu kweli? Tutayamudu, nadhani tunayaweza. Una uhakika na unachokisema? Kama ninavyoiona vita hapa kijijini. Lakini vita sisi kama tutaiweza. Tuache tupambane nayo. Mna uhakika mtaiweza kweli? Ndio. Mna uhakika? Basi mwambie Mama Pili amfungue Amina hazina yake. Nitaongea nayo, nadhani atanielewa. Msipofanya tunakuja. Hapana, msiwe hivyo. Na waomba chonde wakubwa, chonde mizimu, chonde. Una uhakika? Atanielewa tu. Na mambo mengine mimi nitayarekebisha. Una uhakika? Ndio. Bibi Ndimu, una uhakika kweli? Hakika, naamini. Na nyie mtakuja kuona. Basi sawa, kama utayaweza sawa. Nitayaweza au tutayaweza. Basi jitahidini sana Bindimu. Wala msijali kwa hilo. Basi sawa, mimi nawaamini Bindimu. Tutajitahidi juu chini. Tunawatakia kila laheri katika kazi yenu mnaoifanya. Umeelewa? Nimeelewa. Fanyia kazi nilokuambia. Nitaifanyia kazi. Sawa, nadhani umelezika. Acha sisi twende. Asante. Nawatakia kila laheri. Nashukuru. Anapekua, anausaka huo, ataushika huo. Vaa kofia yako. Hamisi mwanangu, usiwe hivyo. Usipende kuionyesha hiyo kofia. Usipende kusokonyoa mambo. Hivi unakumbuka kijiji mara kwanza kilivyokuwa? Kilikuwa vagira. Hakieleweki lolote. Hamna maendeleo, hakuna hivi, uchawi mpaka kanko. Tumejitahidi juu chini. Mambo tumerekebisha au mambo tumeyasevu. Sasa wewe unataka kuwa mtukutuku. Kupekua mambo. Watu wanakuangalia kwa jicho la tatu. Wakishajua ulinzi wako uko wapi tu, utatuponza baba. Itarudi kama mwanzo. Ni kweli Bindimu, lakini mimi hofu yangu ilikuwa ni sehemu moja tu. Vipi kuhusu hatima ya Nuru? Nuru tutamkomboa. Hilo lipo. Na najua shaka yako hapo unalipokaa. Hadi utakupakanywa mambo. Watu wakuone undani wako. Hapana. Nuru tutamkomboa na Nuru utamuoa. Atakuwa mke wako, tena mke wa halali. Basi Bindimu, mimi nimekuelewa. Umenielewa Ya, nimekuelewa. Nashukuru sana. Sawa. Basi asante. Bibi Ndimu anapekua, anausaka huo, ataushika huo. Bibi Ndimu anapekua,
anausaka huo ataushika huo. Bibi ndimu mkata shombo ndimu. Mbarikiwa, mbarikiwa, usijali mjukuu wangu, utakuwa sawa. Aseta mda mwenye daka yugonya nuru aseta. Aseta nonganya cheba aseta mda mwenye. Aseta ka yugonya nuru jakanya cheba nonganya aseta. Aseta ka yugonya nuru jakwa apune nonganya cheba aseta. mbarikiwa, Aseta ka yugonya nuru jakwa apune nonganya cheba aseta. Ya muski aseta nonganya. mbarikiwa, Karibu mbarikiwe. Asante sana. mbarikiwa, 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 Hali inaendelea kijijini ndo kama hivi. Inafika kipindi mpaka mabinti wetu wanakata tamaa kufanya kazi na sisi, kwa sababu hali inaendelea kijijini ndo kama hivi. Haya mambo yote yanatokezea ameyataka mzee Kigoda, na ni kwa sababu tu ya kutaka kumwoa mtoto wa Mzee Ramadhani. Ni kweli mbarikiwa, Na haya hawezi kuishia hapa. Ni lazima tukae kitako chini tuweze kuongeza nguvu kujadili jambo hili. sawa mbarikiwa. mbarikiwa, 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 Bi Shakila, nimepona. Pole sana. Asante sana. Vipi huku Zanzibar kuna usalama? Zanzibar tuko salama. Baada ya kusikia tuito wenu, nimekuja kwa hafla. Kwa sababu najua kuna tatizo. Sikubadilika kubeba kitu chochote. Lakini nilipaswa nikuleteni zawadi nyingi tu ambazo zipo. Kuna pweza, kuna ndisi, lakini nilishindwa kubeba. Jamani mbarikiwa, ungeniletea hata jodari. Napenda sana jodari. Asante sana mbarikiwa. Umefanya kazi nzuri. Mjukuu wangu sasa amepona. Ili kulifupisha hili jambo, ni lazima tukae kitako chini na mzee Kigoda. Swala la ndoa hili lisipite. Sawa mbarikiwa. Basi kama nielewa, mimi naomba niwaache niondoke. Nashukuru. Naomba mwishi kwa amani. Mimi naondoka. Asante sana Bi Shakila, na nakuahidi sitakuangusha katika kazi zetu. Na huyu Bi Ndimu, hii kesi ameiokota, hajainunua. Hama zake, hama zangu. Hii vita ndo kwanza imeanza. Tutaonana mimi na yeye. mbarikiwa, mbarikiwa, We binti. mbarikiwa, Shikamoo baba. Marhaba, ujambo? Jambo. Unaitwa nani wewe? Naitwa Chiriku. Chiriku. mbarikiwa,
mwambie bibi yako Mbarikiwa amekuja katika hichi kijiji. Sawa? Mbarikiwa we kaka, mbona ndio Vipi? kwema mambo? Mbona mbio nyingi? Nimetoka jogging, si unajua tena. Niko changamsha mwili kidogo. Karibu tupige story. Story? Du. Kwa hapo ulikuwa unasubiria kitu gani bwana? Hamna, nimekuja tu kupunga upo. Si unaelewa tena. Kweli? Nikikuangalia naona ni vitu vyangu kabisa. Kweli? Kweli kabisa. Karibu tupige story kama utaongea. Vipi? Baada ya kukufahamu hapa, naweza nikakufahamu zaidi kwa leo? Ndiyo, bila shaka. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kama utojali, tena basi nyumbani kwangu. Kweli? Nyumbani kwako? Ndiyo. Kule nyumbani kwako hamna ya Ila wewe kaka. Hapana. Naishi peke yangu. Sio kaniponza. Nikaenda huko nikauponza. Mambo ya kutembea na boxer mistaki. Usiwe na wasiwasi. Nilishi mwenyewe. Nishika kidevu kama nina madevu. Hebu tuondoke basi au tunafanya. Kichwa hiko. Hapana mzee wangu. Nini? Busha. Busha. Wewe si ndio nilokutoa nduki nyumbani kwangu? Ndio mimi mzee wangu. Ndio wewe? Ndio. Sawa. Unajua nyinyi vijana mna mambo ya kushangaza sana. Mwanamke wa mtu sumu. Mke wa mtu sumu. Haya sasa. Unaona alokukuta? Sasa kwa kuwa wewe umeniambia kwamba hilo ni busha. Nini? Yaani hapa nikiachia tu linalia pu. Nini? Nataka nikutengeneze, unaniambia niache? Sure ino. Hiyo ndio faida. Hatima